The devil only starts moving when Jesus has moved. Excuse my detachments. Lots of shenanigans are non-factors to mwa. Let me blow your mind. Mwa. Ndwele gangas niko sina time ya vihenga wahenga. Eti tukae chini ya mti maembe dodo. Itapaliliwa na nani. Sinaga ufala lakini nikiingia feel nitaipiga. Bantu-Ray brikicho apana. Life imenifunza kumeditate. Hadi katikati ya chaos. Nikilala nikiamka Jesus is the lifer. Nikiamka nikilala vicheko. Vituko gaifafa ndio reaction ikifikiria sin zangu afa God alizipiga like bow down be respect to those that are capable in the incapabilities. Kuna masiku I was capably disabled, yani life ni God ali breathe back to me. Wacha ni heme kidogo, niliambiwa ni breathe, yani I take time to myself. Niko mahewa, skuma dramatics na mapesticide, bei yake imeanguka. Day for another story, nikiachia hapo, imagine akisi brikicho, ambia Ray I'm the Bantu, yani I'm the Bantu, Ray. Like, share, subscribe.